Tuweze kubariki project na ile pledges mko nayo ndio tuweze kuendelea. Nitakuwa nikichukua pledges. Thank you. Sema moto umewaka. Moto umewaka. Thank you. Tupige basi ibada yetu ya muujiza na nitakuwa nikichukua zile pledges bila kupoteza muda. 200 makofi yake. Thank you so much. Asante sana, tumeendelea vizuri. Ametoa 70, asante. Haleluya. Amen. Haleluya. Thank you. Amen. Thank you. 150, asante. Thank you. Ametoa 10,000, wapi mapiga? Ametoa 10,000. Usifunguliwe njia zako zifunguliwe. Usikose mtu, usisumbuliwe na mtu. Asante. Nyota yako ing'ae. Thank you. Wapi makofi? 10,000. Thank you. Unaendelea vizuri. 10,000. Tusimame tuwekelee mkono. Tuoneshe mkono yetu hapa. Tuseme barikiwa wapi mikono yake. Tutakuombea, tutaomba na wewe. Tutaombea familia yako, biashara yako, watoto wako ambao wanasoma. Wanasoma. Brighter watasoma, wataendelea. Tutaomba biashara na wewe, tutaomba mambo ya yako ya familia. Tutaombea watoto wako wangapi? Hallelujah. Watoto wanne, tutaombea watoto one by one, kila mtoto tumuombe na tutakula na wewe na. Umetoa Mungu ya kwao. Asante sana, mbarikiwe. Sema barikiwe. Sema barikiwe. Nani amebaki? Nani ambaye tumeweza kufungia? Thank you. Thank you. Sema moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Nataka niweze kuombea mtu ambaye asikii. Kama uko hapa na unisikii, nataka niombe na wewe manake naona kuna mtu ambaye asikii. Kuje. Sema touch. Sema moto. Moto. Asikii. Sema touch. Touch. Moto. Moto. Sema moto. Unanisikia? I don't know why it's going on. Fire! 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 Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Naona sufuria mbili kwako, kuna moja ya ugali ingine ya mboga. Na hii ya mboga, hiyo bado inakuzia kukunywa chai. Na hii ndio inapika chai. Na hii sufuria ya pili, ndio inatumika kuchemsha maji. Inamaanisha kuna mkoroko katika familia yenu. Timothy ni nani? 1999 ulianguka kwa umia mbako pande ya bale. Ewe! Shetani amemchanganya. Haya ajui hapo katikati ya wepo. Sikuwe. Na mwona shetani anamzungu. Ulie yomba kazi. Habana. Industrial area ulienda kutafuta kazi industrial area. Na ukawa kutafuta kazi na ukakosa. Hallelujah. Touch. Na nasema ile mafuta nitakuwa nikikupatia unajipata hapa na hapa na hapa. Watakuangalia
Sema moto. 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 Masi, shida iko wapi? Uko TikTok. Uko TikTok. Umepata magift. Bado. Sema touch. Touch. Sema moto. Moto. Simba za Rusu. Simba za Rusu. Nyota ya Yakobo. Ni kulipe nini umeenda kunifanya nikae mjinga huko hivi? Mimi nakupatia ni nasema vipi? Naona sufuria mbili kwako unajifanya mjinga. Alafu sasa unataka nikulipe. Hatujifanya kazi hivyo. Ukiambia ukisikia unaona sasa ile nimeshawaambia niko kwa maono unakubali? Awe umenifanya mjinga wewe, kwenda wewe. Kwani ni kazi gani tunafanya hapa wewe? Kwenda wewe. Nani kujeni? Okay, hiyo namba. Sasa unaona hiyo yako yenye tumepiga leo, hiyo ya TikTok utawaleta watu wa TikTok, unaona? Sasa nataka next week ukukuja, sasa tukiuliza mambo ya mapepo tutapangana. Unabingirika hivi na unapiga nduru, unaona? Wewe ulifanya mzuri ya kiziwi, lakini sasa unajua uliharibu. Kiziwi asikiange wakati niuza kuna kiziwi unakuja hapo unasema. So ninakuwekea 10. Upatie huyu 5. Sawa. Huyu jamaa apeleke ujinga yake hapo. Sasa na ukuje mapema, nataka tufanye miracle service. Okay. Sasa wewe, wewe utakuja na hiyo mashetani ya wasichana ubingirike, alafu wewe utakupanga. Kuna jamaa wangu ako na wheelchair, wewe utakuja kama kiwete. Nataka kusikia sasa, nilisikia vizuri sasa. Kusikia sasa iko sawa, hata shikanisha. Unajua wakati nilisema kuna mtu ambaye asikii au ungeinua mkono. Sasa unafaa kufanya hii ndio. Sasa hao washirika wanakuwa. Unaona sasa huyo mama ameleta 50,000. So hivyo hivyo. Sasa nakupe 10 55. Sawa. Lakini pasta nikiingia TikTok live. Utakuja. Hiyo tutakuja. Hiyo tutakuja, usijali. Hiyo tutapanga. Ndio acha tuwabudute sawa. Tutaongea. Tuongee next service. Ah, pasta.